Habari, Migo Technology East Africa Limited inayo furaha kuwaletea mfumo wao mpya na wa kisasa unaoitwa Nextgen ICD Management System. Mfumo huu unasaidia kusimamia upokeaji wa kontena kutoka bandarini kwenda bandari kavu, kurekodi taarifa za kontena na kuchakata malipo, na kuzitoa kontena kutoka bandari kavu kwenda kwa wateja. Jinsi ya kuingia kwenye mfumo ni lazima uwe na username na password. Utajaza username yako, utajaza password yako, kisha bofya login. Baada ya kuingia kwenye mfumo, ili kupokea kontena kutoka bandarini kuja bandari kavu, ni lazima tusajili meli. Kwa hatua ya kwanza, tutasajili meli. Ili kufanya hivyo, tutabofya manager. Baada ya kubofya manager, tutabofya register ship. Tutajaza jina la meli. Tutajaza voyage number. Tutachagua shipping line. Tutajaza vessel call sign. Tutajaza idadi ya kontena zinazotoka bandarini kwenda bandari kavu. Confirm quantity. Tutachagua ni wapi meli yetu imeshusha kontena, kama ni TPA au TICS. Tutajaza tarehe ya meli kushusha kontena. Tutasave usajili. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuupload manifest. Tutabofya upload manifest. Tutachagua shipping name. Kama gharama za usafirishaji zimefanywa na ICD kutoka bandarini kwenda bandari kavu, tutachagua yes. Na kama gharama za usafirishaji zimefanywa na mtu binafsi, tutachagua no. Baada ya hapo, tutachagua manifest location. Kisha tutabofya upload. Baada ya kubofya upload, mfumo utatuletea idadi ya kontena zilizosajiliwa kutoka bandarini kuja bandari kavu. Hatua inayofuata ni kutengeneza kibali cha kuruhusu gari kuingiza kontena ndani ya ICD. Ili kufanya hivyo, tutabofya container receiving, tutabofya container getting pass, tutabofya ship, tutachagua jina la meli. Baada ya kuchagua jina la meli, taarifa nyingine zitajaza kutoka kwenye usajili wa meli tuliofanya kwenye hatua ya kwanza. Tutachagua container number. Baada ya kuchagua container number, taarifa nyingine zitajaza kutoka kwenye manifest. Tutachagua jina la kampuni ya usafirishaji. Tutachagua jina la dereva. Tutachagua jina la gari. Tutachagua security officer aliyepokea kontena ndani ya ICD. Tutajaza hali ya seal. Baada ya hapo, tutagenerate getting pass. Tutakuwa tumeshapata kibali chetu cha kuingiza kontena ndani ya ICD. Baada ya kutengeneza kibali cha kuruhusu kontena kuingia ndani ya ICD, tutatengeneza kibali cha kupokea na kushusha kontena ndani ya ICD. Ili kufanya hivyo, tutabofya ICD container receiving. Tutachagua getting pass number. Baada ya kuchagua getting pass number, taarifa nyingine zitajaza moja kwa moja kutoka kwenye getting pass. Tutachagua jina la mhusika aliyepokea kontena ndani ya ICD. Tutachagua kontena litakapokaa. Tutajaza document control number. Tutajaza carrying date. Baada ya kujaza carrying date, tutajaza hali ya kontena lilivyopokelewa ndani ya ICD. Baada ya hapo, tutajaza maoni ya ukaguzi wa kontena. Baada ya hapo, tutabofya receive and generate offloading pass. Baada ya kutengeneza kibali cha kupokea na kushusha kontena ndani ya ICD,
Mfumo utatuma taarifa moja kwa moja kwenye shipping line kwamba tumelipokea kontena ndani ya ICD kupitia Codeco EDI. Hatua inayofuata baada ya kontena kushushwa bandari kavu. Kwa kontena zinazohitaji ukaguzi, utabofya container operation, utabofya in-yard container booking, tutachagua booking date ya kontena kufanyiwa ukaguzi, utabofya okay. Tutachagua kontena zinazofanyiwa ukaguzi, tutajaza transferred number, tutajaza C&F company, tutajaza kama kuna maoni yoyote, kisha tutabonyeza add. Baada ya hapo tutabofya save this booking. Baada ya kubofya save this booking, mfumo utatoa nakala kwa ajili ya mtu wa yard kuandaa mazingira ya ukaguzi wa kontena. Ili kunakili taarifa na gharama za ukaguzi, utabofya container verification. Baada ya hapo utachagua BL number, utachagua container number, utachagua stripping and destaffing, utajaza TRA official, utachagua ISD official, utachagua C&F company, utachagua C&F official, utajaza exam status ya ukaguzi, utaandika maoni ya ukaguzi, kisha utasave. Baada ya kubonyeza save, mfumo utakuletea taarifa na gharama za ukaguzi. Baada ya kunakili taarifa na gharama za ukaguzi, kama mteja atahitaji kufahamu gharama za mzigo wake kwa tarehe husika, tutabofya billing and invoicing, tutabofya charges by date, tutajaza tarehe, tutachagua CF company, tutachagua CF official, tutaclick okay, tutajaza container number au BL number, kisha tutabonyeza add. Tukishabonyeza add, mfumo utakuonyesha mchanganuo wa gharama za kontena husika. Tutabonyeza get proforma invoice ili kupata nakala ya mchanganuo wa gharama za kontena husika. Mteja atakapokuwa tayari kufanya malipo, tabofya container for invoice. Tutajaza BL number au container number, kisha tutabofya search. Kisha mfumo utakuletea BL husika pamoja na jina la mteja. Tutabofya proceed. Tutajaza D&O number, tutajaza D&O date, tutajaza release number, tutajaza release date. Tutachagua kama atakayedai kodi ni mteja au CF company, kisha tutabonyeza send to invoice. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kutengeneza ankara ya malipo. Tutabofya create proforma invoice, tutachagua bill number, tutachagua CF company, tutachagua CF official, kisha tutabonyeza okay. Mfumo utakuletea mchanganuo wa gharama za kontena husika. Tabofya get invoice ili kupata ankara ya malipo. Mfumo unakuwezesha kutengeneza tax invoice na receipt baada ya malipo. Ili kufanya hivyo, tutabofya payment collection, tutabofya receipt, tutajaza invoice number, tutabofya lookup,
tutachagua mode of payment, tutachagua paid in, tutajaza reference approval, kisha tutabofya issue receipt. Mfumo utatengeneza ankara ya kodi na stakabadhi ya malipo. Baada ya malipo kufanyika, hatua inayofuata ni kutengeneza kibali kinachoruhusu gari kuingia ICD kuchukua kontena kwenda kwa mteja. Kibali hicho kinaitwa loading order. Ili kutengeneza loading order, tutabofya security, tutabofya prepare loading order, tutajaza receipt number, kisha tutabofya search. Tutachagua CF agent, tutaandika CF agent ID number, tutachagua authorized by, tutajaza transporter ambayo ni kampuni ya usafirishaji, tutajaza namba ya gari, tutajaza jina la dereva, tutajaza leseni ya dereva. Kisha tutabofya create loading order. Mfumo utatoa nakala inayoruhusu gari kuingia kupakia kontena ndani ya ICD. Baada ya kutengeneza loading order, hatua inayofuata ni kutengeneza interchange. Interchange ni nyaraka ya makabidhiano ya kontena wakati inatoka ICD. Nyaraka hii inaonyesha hali halisi ya kontena inavyotoka ICD. Kutengeneza interchange au get out pass, utabofya security, utabofya prepare interchange document, utajaza loading order number, kisha utabofya search. Mfumo utakuletea taarifa za kontena linalohitaji kupakiwa kutoka ICD kwenda kwa mteja. Utabofya proceed. Mfumo utakuletea fomu ya kujaza hali ya kontena kabla haijatoka ICD. Baada ya kukagua kontena, utawasilisha maoni kama yapo, kisha utabofya generate interchange. Mfumo utachapisha nakala ya interchange ambayo pia ndo get out pass ya kutolea kontena kutoka ICD kwenda kwa mteja. Baada ya kutengeneza interchange, hatua inayofuata ni manager kuhakiki kama taratibu zote zimefuatwa kwa ajili ya kutoa kontena. Ili kufanya hivyo, utabofya manager, utabofya verify get pass, utajaza get pass number, kisha utabofya verify. Uhakiki utakuwa umefanyika na kontena litakuwa tayari kutoka ICD. Ili kutoa kontena ICD, utabofya delivery, utabofya FCL delivery, utajaza get pass number, utabofya clear. Baada ya kubonyeza clear, kontena litakuwa limetoka ICD na shipping line atapokea taarifa kuwa kontena limetoka ICD kwa kutumia Codeco EDI. Mfumo unakuwezesha kutunza taarifa na kutoa ripoti mbalimbali za kibiashara na usimamizi kwa wafanyakazi na viongozi ili waweze kufanya ufuatiliaji na maamuzi sahihi.